Alo mrembo, mambo, uko poa, sawa. Sasa unataka kukuja? Aye, itakuwa fiti sana, kuja haraka haraka. Kwanza vile nimekumiss. Nimekumiss tu sana. Ati nikutumie fare. Mrembo fanya hivi. Si unakuanga na Biblia kwa nyumba? Ah, good. Kama uko na Biblia yuko sawa. Sasa wewe enda tu pande matatu. Alafu anze kuhubiri hapo. Ubiri neno, tupa neno. Hawatakuitisha fare. In fact, hata ukitaka vizuri tena, make sure hata pia after kuhubiri umewambia haya sasa tumtolee Mwenyezi Mungu kakitu. Alafu uanze kuimba ile wimbo ya toa ndugu, toa dada. Bas. Wewe uko sawa. Utapata kitu, kuna watu watakulipalipa hapo mapesa, pesa hapo kama sadaka. Ati kama mimi sitoangi sadaka, wewe ndio utapewa. No, wewe unajua ni dem. So watu wengi watakutolea sadaka. Si maneno mimi kutotoa sadaka achana nayo. Hii haikuhusu. Unajua hii shida yote by the way ya fare ni makosa yangu. Unajua mimi utaka kununua gari but kila time nasahau. Wewe sasa kuja tu fike hivi alafu tukishaamka kesho unikumbusha nende ninunue hiyo gari. Na I hope sitasahau tena. Baby unajua mimi wewe tu ni wangu kabisa. Bas fanya hivi. Enda hapo kwa stage. Ukifika hapo kwa stage, anza kugonga gari ukisema beba. Alafu unaingia hapo hivyo. Mtu akitaka kushuka unagonga gari. Si unajua kupiga binja? Unapiga tu binja alafu dereva anasimamisha gari, mtu anadondoka. So hata wewe ukifika hapo kwa hiyo stage yetu, unapiga tu binja, unagonga gari, utadondoka hivyo na ukuje. So utakuwa umebebo free. But hiyo kuhubiri naona ndio mzuri kwa sababu bado utakuwa umepata kasadaka hapo alafu kuje. Tujipange nao tununue 1 2 3. Ati hutaki kukuja niachane na ujinga. Sasa sisi tutafanyaje? Halo?